Sekunde sifuri. Mikono hoye. Mikono hoye. Baba. Baba, ukitizama hizi sura za watu wa Likoni. Ukitizama hizi sura za watu wa Likoni ni watu ambao wako na matumaini makubwa. Ni watu ambao wanajua shida zetu ziko nyingi. Vijana wetu hawana kazi. Hakuna maji. Hakuna usalama. Mambo yetu yameharibika na sisi tunataka mabadiliko yaje. Baba, matumaini makubwa tuliokuwa nayo sisi hapa Mombasa ni bandari yetu na dongo kundu. Na miaka kumi, miaka kumi William Samoei Arap Ruto alikuwa deputy president, hakufanya hata moja. Kweli au si kweli? Miaka kumi, miaka kumi alikuwa hajui kuwa bodaboda ako na shida. Miaka kumi alikuwa hajui kwa mama ntilia ako na shida. My friends, it is time for a change. It is time for a change. Na huyu Ruto tunamwambia, chukua pension yako and in the name of God, go home. Go home. Go home. Asante. Wacha baba ongoze. Wacha baba na mama waongoze nchi. Tubadilishe hii Kenya yetu. Sasa mimi nataka kusema hivi kumalizia. Mimi na ndugu yangu Hassan Ali Joho tumezunguka Kenya nzima. Tunasema kuwa pwani kutoka Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa na Kwale tuko nyuma ya baba 100%. Kebu tuoneshe wa Kenya hapa kwa TV mkono wa baba. Kebu tuone uko nyuma. Asante sana. Shukran. Thank you. Asante. Haya, tulia. Tulia. Nataka niseme namna hii. Nataka niseme namna hii tukiongojeni anakuja. Nataka niseme namna hii tukiwa hapa Mombasa.